Unajisikiaje kuwepo wewe, ni mara ya pili saa hizi? Yeah, nimeshapita hapa kabisa. Eh, naweza kuwa nafikiri mara yangu ya pili. Okay. Yeah. Zaidi na zaidi niwakaribishe sana na mjisikie mko nyumbani, kwa sababu tunasema Faith Victor Radio tuna promote injili iliyo halisi kabisa. Amen. Okay, labda tungeanza na kwako mzee, ungejitambulisha majina, unatokea wapi na kwa nini uko hapa, na then tuje na mama pia tutaendelea na kile ambacho tunataka tuzungumze kwa siku ya leo. Yes, mimi ni Pastor Joel Kabongo wa Kabongo. Niko pastor pale CCC, ninaongoza ibada ya Kifaransa. Niko chini ya Bishop Dr. Randall Bonisongole, kanisa la CCC ya Assemblies of God. Na ninasindikizwa na mke wangu hapa kwenye radio, kwa sababu pia kuna audience ambayo inatufuata kwenye Kifaransa. Ninaweza kutambulisha pia kwa Kifaransa. Moi c'est le pasteur Joel Kabongo wa Kabongo, ici à Dar es Salaam. Je travaille sous le guide du bishop Ranuel Monisongole, le pasteur titulaire de l'église Assemblée de Dieu, City Christian Center. Que Dieu vous bénisse, vous qui nous suivez. Merci. Yes, na mama nayo unaweza kujitambulisha, karibu. Alléluia. Naitwa Chanceline Kabongo. Tunakaribisha wandugu wetu wote wanaotusikia maeneo yote ulimwenguni. Tayari tumewasili katika radio ya Faith Victory. Karibuni. Tuko pamoja. Lakini ni mjuze tu Mtanzania ambaye anatutazama kutokea katika account yetu ya YouTube ni kwamba unaweza uka download app ya Faith Victor Radio ili uweze kutupata moja kwa moja unapokuwa hewani kwenye vipindi vya radio vya kawaida. Lakini bila kusahau hapo hapo YouTube, kama uja subscribe basi ili uweze kuwa kwanza kupata kila kinachokuwa kinatufikia hapa. Kubwa zaidi, mtumishi wa Mungu, tunazungumzia maombezi ambayo yatafanyika tarehe 16 pale CCC Upanga. Nini ama kitu gani kiliwasukuma kuweza kufanya kujoin ama kutazama wakongo wote pale walipo na kuweza kufanya maombi kwa pamoja? Kitu gani kiliwapelekea kufanya hivi? Kitu hasa sana kinatupeleka kufanya hivi ni upendo wa Mungu, na pili upendo kwa ajili ya nchi yetu ya DRC, kwa sababu kama hakuna mtu atakayesimama mbele ya macho ya Mungu kumsii Mungu katika kuona mambo jinsi inavyoendelea nchi ya Kongo, kwa kweli inastahili kuwepo na mtu anaweza kusimama na kumsii Mungu na kualika wengine, kuambia jamani tusilale, tazama jinsi vile mambo inavyoendelea, acha tukutane sote tumsii Mungu. Na najua kila wakati watu wakikutana na kumsii Mungu kwa jambo fulani, lazima Mungu ataleta suluhisho, ataleta solution. Alors ce qui nous a vraiment plus touché, c'est la situation qui prévaut en ce moment dans notre pays. Et pour ce faire, nous avons vraiment voulu solliciter la présence de Dieu, la miséricorde de Dieu pour la RDC. Nous aimons vraiment notre pays, et par cet amour, au nom de cet amour, ça a fait à nous que nous puissions inviter tous nos bien-aimés, tous les frères et sœurs, nous puissions prier ensemble, invoquer Dieu ensemble, de façon que notre Dieu puisse intervenir en faveur de la RDC. Voilà, ni kidogo kwa kuchanga lugha ili watu wote watusikie vizuri. Okay, turudi kwako mama. Tumepata kutoka kwa mchungaji ama Pastor Joel amezungumzia kuhusiana na mliona kuna namna ya kuweza kuhakikisha mnaipeleka Kongo mbele za Mungu. Wewe kama mama ama kama mke wa pastor, unahisi mchango wako unaweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa maombi haya yakaweza kutengeneza ama kufanya kitu katika nchi ya Kongo? Ndio. Kwa upande gani? Kwa kuwa kwanza Biblia inatuambia tukimuita Mungu, tukikunja goti letu kwa kumwalika na kumuomba, hata azibu nchi lakini ataiponya. Na ninajua kwa pamoja tukimlilia Mungu, Mungu anaweza. Na ndio kwa maana ninajua ina nguvu, maombi ina nguvu. Okay, turudi kwako pastor. Maombi haya ya tarehe 16 pale CCC Upanga, melenga wa Kongo peke yake ama kuna Watanzania ambao watawasupport na wenyewe? Maombi kama unavyojua haina border. Maombi haina ubaguzi wala mipaka.
Maombi kwanza tunalenga sisi wenyewe kama wa Kongo, familia ya Kongo. Pili tunalenga kila mtu, awe Mtanzania au asiyo Mtanzania, anaweza kuja kutusupport katika sote kwa pamoja kufunja goti yetu, magoti zetu mbele ya macho ya Mungu, na Mungu apate kutuonekania. C'est vrai, nous avons invité tous les Congolais à venir prier avec nous le 16, ce dimanche, à partir de 16h. Mais également, nous avons laissé les portes ouvertes à toutes les autres nationalités, aux gens de tout pays, et même à nos frères tanzaniens, de nous soutenir, de nous accompagner à cette prière qui est vraiment la prière dédiée à la nation congolaise, ce dimanche 16, à partir de 16h. Yeah, asante. Yes, kwa pamoja tunaweza kushiriki kuweza kuhakikisha na sisi kama Watanzania tuna support taifa la Kongo, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Nchi hizi ziliwekwa tu kutengeneza mipaka, lakini Mungu aliumba dunia akaweka hii misingi tu ya sehemu na sehemu, kwamba huyu atakuwa nani, na unajua kabisa chanzo cha lugha na nchi kufarakana, kufanya nini kuwa tofauti, mnajua historia yake. Kubwa zaidi wote ni wamoja, kwa sababu tunapompokea Kristo maana yake tunafanyika watu wamoja, yani tunajengeka mwili katika mwili wa Kristo. Tunajengeka viungo katika mwili wa Kristo. Kwa pamoja tuende tukaisupport ama tukasupport hiki ambacho kitakwenda kufanyika pale Disemba 16 katika kanisa la CCC Upanga, kuweza kuombea taifa la Kongo. Okay, turudi tena kwako mtumishi wa Mungu. Yes. Maandalizi yamekaaje mpaka sasa, na je, mwitikio wa watu umekuaje? Maandalizi yamekaa vizuri, kwa sababu tunaendelea na kutumia social media katika kutangaza, katika kukumbushia watu ya kwamba Bwana usikose. Hii inaangalia kila mmoja wetu kuchangia maombi yake kuwa kama jiwe, ili Bwana apate kutenda kwa ajili ya nchi yetu ya DRC. Naamini ya kwamba mwitikio ni mzuri, kwa sababu tunaona response ya watu wanayoitikia katika kutuma SMS kwenye WhatsApp au kwenye message ya kawaida, ya kwamba tutakuwepo na mtupe anwani na tunawaeleza jinsi ya kufika hapo CCC. So nous sommes bénis parce que les gens sont en train de répondre. Ils nous envoient des messages de partout et demandent à ce que nous puissions leur donner tous les détails qu'il faut afin qu'ils puissent bien arriver sans aucun problème là à CCC Upanga. Yes, voilà. Pastor Joel. Yes. Kuna ugeni wowote ambao tunautegemea kutoka Kongo kuja hapa nchini Tanzania kwa ajili ya maombi ya kuombea uchaguzi wa nchi ya Kongo? Hapana, hakuna ugeni ambayo tunaitegemea, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya Faith Victory Radio. Inatusaidia kwa sababu kuna wale walijua tayari ya kwamba wataomba na sisi ambao hawangeweza kufika, lakini leo walijiandaa kuomba na sisi online. Baada tu ya hii interview watakuwa wanasubiri tuanze nao maombi wakiwa popote kule wamepatikana. Yes, lakini pia ni kukumbushe tu ambaye unatufuatilia kunako YouTube, ni kuambie tu unaweza kwenda kwenye simu yako ya mkononi kama unatumia iOS ama simu za Android, una download ya yetu ya Faith Victor Radio ili kuweza kwa kwanza kupata kile ambacho kimsingi hiki ambacho unakiona hapa kinakuwa live moja moja kwa radio. Kwa hiyo ukidownload, maana yake ni kwamba kila kitakachokuwa kinatokea utakuwa unakipata mubashara kabisa. Kubwa zaidi, i download app ya Faith Victor Radio uweze kuwa kwanza kupata kila kitu. Instagram tunatumia Faith Victor Radio _int, Twitter Faith Victor Radio _int, Facebook Faith Victor Radio INT, lakini YouTube tunatumia Faith Victor Radio /TV. Kumbuka usisahau kusubscribe. Subscribe hili uweze kupata notification zote za kila kinachokuwa kinatokea ama kukipost tunapokuwa tunakipost katika mitandao yetu ya kijamii. Nikwambie tu kwamba tuko na Pastor Joel Kabongo pamoja na mke wake wamekuja hapa. Lakini nimeona kuna watu wengine wamekuja. Na wenyewe wanaweza kutusalimia jamani, ndugu zetu hao. Ni wakina nani labda Pastor anaweza kutuambia? Wanaweza kasogea tu. Yes, nina dada huyu mtumishi wa Mungu anaitwa dada Nono. Tuko naye hapa Dar es Salaam kwa sababu anaandaa album yake. Lakini alisema ya kwamba hawezi kuacha kuja pia kumobilize watu kwa ajili ya maombi, kwa sababu yeye pia ni mwimbaji na atakuwa vile vile pamoja nasi, na ni mwimbaji vile vile, ataimba Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutarajie nini kutoka kwako siku ya Jumapili? Siku ya Jumapili
tunahitaji kumuomba Mungu kwa ajili ya Kongo ili atusaidie amani idumu kabisa. Na neema na daima ni dawa ya kejema, hatufai kwa hai wala hatu tumai, ila yeye kweli ndiye. Karibisha sana dada Nono, na Mungu azidi kukutia nguvu, neema ya Kristo izidi kukaa na wewe zaidi. Tumeshuhudia waimbaji wengi wa injili kwa mfano hapa Tanzania, wengi wanaimba lakini wamebezi sana kwenda kutazama biashara, lakini si kumtangaza Kristo. Bezi sana kwenye kumtangaza Kristo kwa sababu atakudai kwa hicho ambacho amekupatia. Amen. Turudi kwako mtumishi wa Mungu. Yes. Neno gani la mwisho unaweza kutuambia kwa siku ya leo, maana tunataka kuelekea kwenye maombi? Neno ya mwisho ni kwa ule wote anayenifuata, anayenisikiliza, na kusi uwe Mkongomani, uwe Mtanzania, uwe Mfaransa, uwe wa nchi gani, naomba uungane nasi kwa sababu Faith Victory Radio itakuwa nasi online siku ile ya Jumapili tarehe 16. Kama hautafika ile siku pale CCC, naomba basi ungane nasi katika kudownload Faith Victory Radio kwenye simu yako ili upate kufata maombi direct kupitia simu yako, na neno yako tu utakayovyosema mbele ya macho ya Mungu ni mbegu itakayo badilisha nchi ya Kongo na kuleta amani ambayo tunaitafuta mbele ya macho ya Mungu. Nikwambie tu ambaye unatufuatilia katika YouTube, lakini pia ambao unatusikiliza moja kwa moja kokote ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika social networks zetu jamani, unaweza kutupata kama Faith Victory Radio _ int, huko unaweza kutupata ni Instagram, lakini unaweza kutafuta tena Facebook kama Faith Victor Radio _, yani Facebook tunatumia Faith Victor Radio int, inaunganika moja kwa moja. Huku YouTube yenyewe tunatumia Faith Victor Radio /TV. Kubwa zaidi ni kwamba usisahau kusubscribe jamani, ni muhimu. Twitter tunatumia Faith Victor Radio _int, lakini kwa wewe ambaye unatutazama YouTube ni kwamba kama uja download app ya Faith Victor Radio, naomba tafadhali chonde chonde mjuze na mwenzako pia. Kwa wewe pia ambaye unatusikiliza, mwambie na mwenzako a download app yetu ya Faith Victor Radio ili aweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali, matukio mbalimbali, lakini pia burudani ya muziki wa injili ambao kimsingi inaweza kukujenga kwa namna moja ama nyingine, kukupa imani na kuweza kuwa mtu thabiti. Faith Victor Radio.